Nimeona yule mwanamke ndio anayekufelisha kuto kuwapata watuhumiwa mapema. Kwa hiyo mwanamke tumweke pembeni, tufanye kazi wanaume wawili tu, mimi na wewe, tuhakikishe tunawakamata watuhumiwa mapema. Kizani asioni nuru, nashikama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru. Nasemaje? Bado naendelea kupambana na nyinyi. Yoyote yule ambaye anatembea na Maina nampiga mimi. Na simtaki. Sitaki kumuona mwenyekiti msafu kijijini kwangu. Sitaki kumuona mwalimu mkuu mimi. Kwa nini unanisibisha? Kwa nini unanipiga? Eh? Bona ile bao. Nenda kumpiga mwalimu mkuu sasa hivi yake hapo. Mungu yupo, Mungu nisaidie, alhamdulillah. Mimi mpaka nashukuru. Nasema alhamdulillah, kumbe mkononi nimeshika mitope. Mnashindwa kuniambia mimi nimeshika mitope nyinyi? Mnashindwa kuniambia bwana usijigusa usoni una mitope. Ehe, nyinyi kina nani? Hivi mheshimiwa mwenyekiti, nini shida? Nini shida? Unapigana mtaani mpaka unazimishwa. Eh? Tunakuja tunakubeba tunakuleta huku tunakupa msaada. Malaria kibao anakuzunguruka, madada kibao anakuzunguruka. Eh? Nini shida? We. Wakati mimi napigana mpaka nazimishwa, kulikuwa na mademu. Ndio maana nakwambia madada kibao wamekuzunguruka. Tena wengine walikuwa wamchukua na simu, walikuwa wanamshuti huyo. Walikuwa wananishuti. Unajua mzee mwenzangu, usiri ulijua sawa na usiku wa kiza. Kwa lile ulilofanya, mimi sidhani kwamba ulikuwa sahihi, kwa sababu binti yako imeshakueleza huo kweli, ule ujauzito wa nani, wewe ukachukua maamuzi yale. Wahenga wanasema ukaapo domase ugenini usilale, ghadhabu nyingi kula hasara. Sasa uenda ukachukua ghadhabu tu, mimi naona mzee mwenzangu kaamua kuyafanya yale. Sasa hapa hebu fikiria vizuri, kwa sababu mwanao mwenyewe alishathibitisha kwamba ule ujauzito wa chumvi nyingi. Mimi nakuelewa. Kwa hiyo unachotaka kuniambia ule ujauzito ni wa chumvi nyingi, si ndio? Ah, sina ukweli kwa hilo, lakini unatakiwa umsikilize mwenyewe kwa sababu imeshathibitisha mwanao. Sasa unachoniambia naona kama vile kinaingia kilini kidogo. Hebu nishauri mzee mwenzangu, natakiwa kufanyaje hapa? Ufanye uchunguzi wa kina, kwa sababu yeye mwenyewe ndo ana ukweli zaidi mwanao, na wewe alishakwambia kwamba nini au kitu gani, ukweli ndo tabaki hivyo. Sawa, mimi niseme nimekuelewa. Asante sana, na nitalifuatilia ili tutawasiliana. Haya bwana. La, sema. Hapo Kalima Story lazima niposti hapo, nita trendi. Wale pale Bongo 24 lazima waniposti Mbengo TV. Sikia kwa vile. Hiyo sija maindi sana, hiyo safi. Kama wali niposti, wetu niposti, wali nishuti safi yo. Wacha waniposti kina Kalima Story, sawa? Ay, asanteni jamani, nashukuru sana kwa kunisaidia. Asa mbono mnasema mkuja na mwatupu, walafu mkuja na demu. Sikiliza nikwambie mboi, hii sura ya kike au? Hizi zingine swaga tu. Mimi mwenyewe nimekusaidia, mtu mwenyewe ushasaidia afu unaleta dharau. Miji tu mingine bwana. Sema bahati mbaya tu mimi mbwa kama hii atuisaidiagi. Sema hapo kwenye poa watu. Nye, msipatane naye mtu kama yule, umesikia? Msipatane naye. Ama sasa kusuka suka hayo, mtasiku mtaonekana umepatana na mwanamke kumbe wanaume watupu. Haya ndio mambo ya mjini eh. Haya, asanteni kwa kunishukuru. Itu asanteni kwa kunishukuru. Asanteni na washukuru kwa kunisaidia kutoka katika dhama ya kuzimishwa, sawa eh? Tatizo kupigwa ndio maana unasahau. Wekele we. Mwenyekiti asemwi. Koma. Koma kabisa. Na nani kilimwagia maji? Mwenyekiti aloeshwi. Nawaambieni mwenyekiti aloeshwi. Kweli mmenisaidia, lakini nani kaniloesha? Nani kaniloesha inauliza? Wale kijiji nani kaniloesha mimi? Naenda kusema kwa baba Nyageba. Aki ya Mungu, naenda kwa Nyageba. Hi? Hasemagi hivyo. Ah. Kana nao.
Unajua wewe binti wewe? Mimi nakumind kishenzi yani. Yaani mimi nakumind kwa kweli yani unajua. Yaani usichokijua mimi nakumind ndio utambua hivyo. Yaani kama wewe unanimind mimi nakuchukia. Nakuchukia. Laiti ungejua na isi ungeacha ya mambo yako. Sasa kilicho kufanya wewe uende kwa mwenyekiti kumwambia maneno hayo maana yake nini? Eh? Unamwambia mwenyekiti, "Oh, Mzee Kombo kapanua shamba letu, shamba langu kapanua, yani Mzee Kombo anapanua panua." Sawa, nimepanua. Unapomwambia mwenyekiti anifanye nini? Usichokijua ni kwamba mimi nimepanua na nitaendelea kupanua na kinachoonekana mpaka sasa hivi, yani hicho ndio kinachofuata. Mwisho wa siku shamba lote nitapanda mazao yangu. Na hamna wa kunifanya kitu katika kijiji hiki. Mimi nimezaliwa hapa. Na kushangaa sana wewe, na kushangaa kabisa, eh? Ai ai, mke wangu, sasa unataka kumpiga visu mtoto wa watu mtaani, shida nini? Inawezekana vipi mwanamke amerudi tena hapa nyumbani? Si alishakuja kuchukuliwa na ndugu zake? Ah, ni sawa, ndio maana hata tulivyofika ndani kwa tumeongea kwamba bwana mimi wao wamenilazimisha kumooa huyu. Babake mwenyewe unamjua, mimi kaniekea mtoto hapa. Msimamo wangu ni ule ule, naondoka. Sasa unaondoka unaenda wapi mke wangu? Nabeba kila kilicho changu naondoka. Mtuposho atu yeye, misi nikikumia. Mke wangu, mimi baba yako ni rafiki yangu. Tena rafiki yangu vizuri tu. Siku zote ambazo tupo baba, mimi na baba yako, hajawahi kuniambia jambo lolote kuhusiana na ile ardhi pale. Wewe leo unakuja kuja tu, oh, kachukua shamba langu, kapanua panua. Ha, sipanue, kwa nini? Chukua tu. Urafiki wa wewe na babangu mimi haunihusu. Cha kwanza. Cha pili, wakati male mama ananikabidhi mimi shamba, baba hakuwepo. Tena waliachana muda mrefu tu. Kwa baba, naomba upunguze kutanua. Naomba uachane na shamba langu. Kweli watoto wa sasa hivi kiburi. Yaani baba yako asihusike na mali ya mama yako. Jamani, wewe ni si mali wewe. Wewe ungekuwa mbuzi na baba yako, si anakuuza wewe. Asihusike kwenye shamba, usike kwako wewe. Acha ujinga, acha na mimi wewe. Maana ni upuzi tu. Yaani wazee wa siku hizi wanataka tu ajibu vibaya, waseme mabinti wa siku hizi wanadharau. Ah, habari bwana. Safi, vipi? Ah, salama tu. Ndugu yangu, hivi unajua yaliojiri kwenye hiki kijiji? Yaani sasa hivi kijiji kizima gumzo ni wewe. Yaani unazungumziwa tena sio kwa mazuri, ni mabaya. Umepewa nafasi ya mwenyekiti. Na mimi ikiwa ni mmoja wapo nilikushikia bango ili mradi ndugu yangu wewe kwenye uongozi. Lakini sasa wewe unatumia madaraka yako vibaya. Umekuwa mwenyekiti, wewe ni mchochezi wa ugomvi. Eh, mwana kijiji akipigana akija kwako wewe ndo unazidi kumwambia naenda kapigane. Na wewe mwenyewe haitoshi pia. Bado unakuwa kwamba unaenda kumwingia mtu maongoni, unapigana. Hivi kweli ndo kijiji kinavyotaka kuongozwa hivi? Ah. Yaani sijakuelewa vizuri. Wewe nani kakwambia kwamba mimi nachongeshea ugomvi? Mimi napigana na wana kijiji wangu au mimi mwana kijiji akija nyumbani kwangu namwambia naenda kapigane na huyo aliyekuchanganya? Nani? Mbona kijiji hiki kina wanafiki wengi sana? Kwa nini kijiji hiki kina wanafiki sana? Nisikize nikwambie bwana. Mimi sina mambo haya ya ajabu. Mimi nimetulia. Umeelewa? Ila tu kwa sababu mimi nachukua mifano ya mheshimiwa. Nakumbuka kuna mheshimiwa alikuwa ameingia madarakani, alikuwa anapiga pushup hadi jukwani kwa kuonyesha kwamba mimi nina nguvu. Hata mimi mwenyewe mwenyekiti nimeingia kwa mbwembwe namna hii. Kwa hiyo ushempeleka hospitali. Basa baba, ngoja niangalie nini nifanye. Sawa. Jua kesho yako ipo giza, ni ndo maana huyoni. Ndo maana toki fosi haiwezekani, Mola ndo anejua. Usikate tamaa, japo hata kwa kupapasa. Pambana uvuke gizani. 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 Bibi mmeongo, mbona mara baada ya kuongea na simu tu umejinamia? Kwa mbata kezingua, nakula mbata, nakula bao.
japokuwa napigwa mimi tu safi, I don't care, haijalishi. Eh? Usi ndo mwili, mwili wa kuchezea, wacha wapige wana kijiji. Lakini watajua kabisa kama kuna mwenyekiti mwandawazimu, mwenyekiti ambaye aogopi ngumi wala kukimbia hawezi. Ndo mie. Sasa wewe kama unakataa, lakini hivi ninavyokuambia nimetoka hapo kwenye ofisi ya serikali ya kijiji. Na hivi ninavyokuambia kuna waheshimiwa wametoka wilayani na lengo na dhumuni kuingia kwenye hiki kijiji kwa ajili ya kukutoa wewe kwenye madaraka yako. Sasa naona kama iko serious. Na mimi sitaki kutoka madarakani. Mimi nikitolewa kwenye wenyekiti naweza nikachanganyikiwa. Maana kile nimekaa siku mbili tu kwenye wenyekiti, nasikia raha. Najiona kani kwa Dubai, kumbe niko hapa kijijini. Yaani raha. Mara mtu kaja, "Unaandika kitu gani 2500?" Asida 4000. Kwa hiyo mimi nakula kwa urahisi. Siku mbili tu nimekula kwa urahisi. Sasa nikitolewa tena wenyekiti huko, kula kutakuwa kwa shida. Nataka unisaidie kitu kimoja rafiki yangu. Lakini wewe si una waganga wako wewe. Sasa nataka unisaidie kitu kimoja. Nataka unielekeze kwa waganga wako niende alafu wanifanyie dawa. Yaani mpaka nikifika hapo serikali ya kijiji hapo ofisini. Nikifika tu pale au waheshimiwa wote wakiniona tu waanze kucheka wasinitoe madarakani. Wakiniona wanakenua mdomo tu. Icheke kama mindemwa. Ni kweli kabisa mke wangu. Unajua babangu akufikia amenipigia simu hapa. Kuna vitu amevizungumza vimenichanganya. Vitu gani hivyo? Anasema mama ameanguka shamba na akamchukua akampeleka hospitali. Inasemekana kwamba moyo wake umeshtuka na umetanuka. Inabidi afanyiwe operation. Hivi ninavyokuambia, anasema inahitajika milioni 2. Sasa nikiangalia kula yangu tu huwa ni ya kuungaunga. 500 sina. Hiyo milioni 2 naitolea wapi? Hiko ndo kilichofanya mimi nijinamie hapa. Pole sana mume wangu. Yaani haya matatizo sijui tutaepukana nayo lini. Maana kila siku ni sisi tu. Likitoka hili linaingia hili. Furaha kwetu imekuwa ni ya muda mfupi kuliko matatizo. Yaani kama Mungu kapanga adhabu hiyo kwa upande wangu, kweli ni adhabu kwangu. Lakini ngoja niangalie jinsi gani naweza nikafanya niweze kumsaidia mama, kwa sababu siwezi kukubali nipoteze mama angu. Siwezi kukubali nipoteze mama angu. Na kazia, koja nikapambane. Asioni nuru, naishika makipofu chini ya jua. Kutwa na kufuru, kwanini liletwa chini ya jua. Asambu na mirechwa gizani. Hivi unafikiri mganga gani mwenye akili zake timamu akaenda kuelewesha unachokiongea? Ikiwa hivi ninavyokuambia, hao waganga wenyewe kijiji hiki wote kina Anubaba na wenzie wote wako hapo serikali ni hey. Wazuri Sheira. Wewe wana kijiji, kwa hata kuniambia wana kijiji wote wamekaa hapo wanaandamana mimi nitoke katika uwenyekiti, si ndio? Mimi na mganga wangu lakini bado sishindwi. Basi nisaidie hata shilingi 10,000 nichukue pikipiki nipitie huko boda, nisitokee huko barabarani kwenye ofisi. Nipite kwa huku, kuna mganga wangu mmoja hapo Kisiju Pwani. Hivi kati ya mimi na wewe nani wa kumuomba mzee 10,000? Ikiwa mimi ndo natokea nikuombe wewe mwenyekiti ambaye unakaa na hazina kabisa za hela za kijiji, wewe leo unaniomba mimi na unajua fika maisha yangu alivyo. Okay. Anyway, kuja nikaombe Mungu hapo. Najua tu nitawaambia maneno mazuri watanielewa tu. Au nitawaomba radhi, watanisamee. Mimi mwenye kiti bado nautaka rafiki yangu. Nashukuru kwa taarifa zako. Haya. Kwa tuombe Mungu. Hiji. Unajua ndakutolea kwa mwenye kiti tena unacho siko raia kawaida. Unarudi kwenye kulima miogo. Wani force hivyo hivi. Let's go. Mwanangu Stena, nimekuita hapa ili nikuambie kitu kimoja. Manake sasa miruzi imesha kuwa mingi na ninafatwa na wazee wenzangu kwa maneno tofauti tofauti. Unajua mpaka sasa kinachoonekana kwamba yule mtu tuliyomuozesha ahusiani kabisa na lile jambo. Na kila mtu anayekuja kuongea na mimi anasema kabisa kwamba ule ujauzito ni wa chumvi nyingi. Baba,
Yaani kwani kuna mchezo gani ambao unaendelea hapo katikati? Unajua mimi kila siku hivi hii michezo inaendelea naona kama tuko kwenye giza unajua. Yaani kama tupo gizani kila siku. Baba, nilishakupigia simu. Nilizingwana na chumvi unajua. Na nilikwambia kila kitu. Ikaja kutokea mistashini nyingine kama mimba ni ya nyao. Leo unaniambia kwamba hausiani na kuna nini kinaendelea hapo? Ah, sasa hapo mwanangu. Unashitakiwa kuelewa kwamba umeshakuwa mkubwa. Na ukishakuwa mkubwa unatakiwa upokee jema na baya sawa hapa duniani. Umeelewa eh? Inaonekana sasa jamii yote inaona kwamba mimi nimefanya makosa. Na nimetumia jazba za hali ya juu. Eh? Nimemshinikiza mtu kwenye jambo ambalo hausiani nalo. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio wakusudia kwa haja zote, wewe ndio mpanga na kupangua lomba ardhi na mbingu na kuomba mja wako. Kwa kimsingi hapa ili tujue mbivu na mbichi, lazima chumvi nyingi usike kwenye hili. Tunaelewana sijui. Yaani kwa hiyo mimba sio ya nyao. Mimba ni ya chumvi nyingi. Hayo ndio maneno ya dada yako. Lakini kuna mwamini vipi dada? Kwa sababu nyao amethibitisha yeye mwenyewe kwa kauli yake. Sawa ndio dada amesema. Na nyao amesema kwa mimba ni ya kwake. Sasa inakujaje hapa? Mwanangu. Wewe mwanaume. Usiwe bogus. Unafikiri atakayeaminika nani? Nani mkweli katika haki ya mtoto kwa baba yake? Kati ya baba na mama aliyobeba mimba. Mama ndio anayejua ujauzito niliobeba wa nani. Mama yako wewe ndio mwenye uhakika wa nani mhusika halisi wa kwako wewe. Aliposema kwamba ya kwangu mimi ndio leo tupo na tunajadiliana umekuwa mwanangu. Sasa kuwa kwenye misingi imara. Mimba ni ya chumvi nyingi. Baba, mimba ni ya chumvi nyingi. Mja wako mimi sijakamilika, ni dhaifu. Hakuna kiumbe kamilifu. Uliyekamilika ni wewe Mwenyezi Mungu. Na kuomba Mwenyezi Mungu unisamehe. Nakiri kwako kuachana na kila jambo ambalo likiwa ni la kishetani, likiwa lolote ambalo la kiharamu, basi nakuomba Mwenyezi Mungu unisamehe kwa kila kile ambacho kimekifanya kilichokuwa nimekukosea. Mwenyezi Mungu, pia nakuomba katika maisha yangu ujaalie maisha yangu yawe yenye unyehofu. Mwenyezi Mungu, naomba ujaalie yule aliyekuwa ni mke wangu, sasa hivi tayari tumeshalingania nia kwamba tunataka kurudiana katika ndoa yetu. Basi nakuomba Mwenyezi Mungu, ikiwa najua nimekosea, kwa muongozo wa dini yetu, ukimtamkia mke wako kwa lengo la kumhitaji kinyume cha maumbile, ni sawa sawa na mja ambaye umempa talaka tatu, hayuko tena kwenye ndoa na wewe. Basi nakuomba Mwenyezi Mungu, kwa kufuata muongozo huo huo wa dini yetu, basi nakiri kuweza kurudiana na mke wangu pindi endapo amejaliwa kupata mwanaume mwingine na kumuoa kuingia kwenye ndoa na kuachika.
basi niko tayari kuweza kurudiana naye, na sio kwa kupanga mimi kwamba fulani amuoe ili mimi nije kumuoa, na wala sio kupanga kwamba olewe ili aachike mimi niweze kuja kumuoa, ila isipokuwa Mwenyezi Mungu unisimamie kwenye hili wewe mwenyewe kwa baraka zako, kwa kuwa nina nia safi iliyo thabiti, basi Mwenyezi Mungu nioshe jua hili niweze kurudiana na mke wangu pinde ndapo amepata mwanaume wa kumuoa na kuweza kumuacha. Nakuomba Mwenyezi Mungu unijalie, unisamehe, natubu kwako na kurudia wewe kwa nia moja, kwa radhi ya nafsi yangu natubu kwako, naomba unisamehe, uniongoze kwa kila jambo Mwenyezi Mungu. Amen. Amen. Amen rabbil alamin. Eti bila tochi gizani hauwezi pita, sana maji ya bahari kwa ugoko hauwezi pima. Jua kesho yako ipo gizani, ndo maana huyoni, ndo maana toki fosi haiwezekani, Mola ndo anejua. Usikate tamaa japo hata kwa kupapasa, pambana uvuke gizani, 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 gizani. Asioni nuru nashika makipofu chini ya jua, jua na kufuru kwa nini lile tu chini ya jua, asa mbona nimeachwa gizani.